Yende. Sasa hii inaitwa Pork Mbichi. Ni Pork Mbichi sasa hii inaitwa ngaro. Ro. Sasa sasa hii tunaipeleka pale kwa oven. Tuweke hapo ivange. Itan golden brown. Ikuwe red. Baada ya 1 hour 30 minutes nataka mkuje utaangalie venye iko. Okay, now let's go. Make sure subscribe there. Subscribe and share for the love. Pokchoma. Ini road sasa inaanza pale kwa oven. Let's go. Sasa hii inaingia pale kwa oven bazenga. Njoo hii hapa. Chef ni wajak. Wajakoya. 540. Hii ndio oven. Sasa unaona kwa. Wekelea hapo ugali kwanza alafu. Wekelea hapa juu. Hapo juu. Afungua oven. This the oven. Natoka pale live inakuja hapa. Baada ya 1 hour 30 minutes imekuwa imeturn golden brown. Waonyeshe ile golden brown ya kwanza. Wameiona. Wameiona. Kuna JJ. I'm J Fly Commander, the king of your place. Subscribe and share for the love. Right now, without jealousy. Subscribe without jealousy and share without jealousy. Jay hapa. This the oven. Unaona hiyo moto iko hapo ndani. Hii ndio itaivisha sasa pole hapo hivyo. Tuko na kush pia. Ni mjinga. Miadarati. Ni miadarati tu. Kutumando. Okay, so you're place that keep around. Yeah. Subscribe there. Make sure subscribe. Yake pale ndani. Okay, sawa. Weke. Sasa iko ndani. Inside the oven, inside. You want to make an ayu moto, onye se yu moto yu papu chini. Di yapa. You get to pole pole. Awesome. Nice everyone. See you next time. Nice everyone. You make sure you like subscribe. You subscribe. Eka tik pali yu. Gardens ni Green Spot Tower, Eastern Bypass. Jacks in the building. Very nice. I salute Bazenga. I salute. Kuja ukule kitu tamu leo. Come and enjoy. Leo ni Sunday. Na niko na offer. Enjoy your money. Enjoy your money. Kuja. Na niko na offer leo. Unaona leo. Kuja bosi. Kuja pok. Kwa loka poku mnatuachia. Thank you.